Mapigano makali yamezuka kati ya majeshi ya Pakistani na Afghanistan katika maeneo kadhaa ya mpaka wa nchi hizo mbili, huku kila upande ukitoa taarifa tofauti kuhusu idadi ya vifo na uharibifu uliotokea. Hii ni moja ya migogoro mikubwa zaidi ya kijeshi kuwahi kushuhudiwa katika miaka karibuni kati ya majirani hao wawili. Msemaji wa serikali ya Taliban Zabihullah Mujahidi amesema askari 58 wa Pakistan waliuawa katika mashambulizi ya kulipiza kisasi yaliyofanyika siku ya Jumamosi usiku, akidai kuwa wapiganaji wa Afghanistan wamekamata vituo 25 vya kijeshi vya Pakistan na kujeruhi wanajeshi 30 zaidi. Jeshi la Pakistan kupitia taarifa idara ya habari ya kijeshi imekiri vifo vya wanajeshi wake 23, lakini likasema limewaua wapiganaji 200 wa Taliban na washirika wao, likitaja mashambulizi hayo kama vitendo vya uoga vilivyolenga kudhoofisha usalama wa mpaka. Mapigano hayo yameripotiwa katika maeneo ya Angor Ada, Bajur, Kuram, Dir na Chitral katika mkoa wa Haidar Pakshwa pamoja na Bahram Chah katika mkoa wa Balochistan. Mapigano hayo yamekuja siku chache baada ya milipuko kadhaa kutokea mjini Kabul na katika jimbo la Paktika, ambako serikali ya Taliban ilituhumu Pakistan kwa kuvunja mamlaka ya anga ya Afghanistan. Pakistan haijathibitisha wala kukanusha madai hayo, lakini inasisitiza kuwa inalenga kupambana na wapiganaji wa kundi la Tehrik-e-Taliban Pakistan (TTP) wanaotuhumiwa kuendesha mashambulizi mengi ndani ya ardhi ya Pakistan. Kwa mujibu wa duru za usalama, Pakistan ilifanya mashambulizi ya anga ikilenga kumwangamiza kiongozi wa TTP Nur wal-Mehsud, ingawa haijulikani kama alinusurika. Pakistan na Taliban waliwahi kuwa washirika wakati wa vita dhidi ya majeshi ya Marekani nchini Afghanistan, lakini tangu Taliban walipochukua madaraka mwaka 2021, uhusiano wao umedorora. Pakistani inaituhumu serikali ya Taliban kwa kuhifadhi wapiganaji wa TTP, madai ambayo Kabul imeyakanusha. Kituo cha utafiti wa masuala ya usalama kimeripoti zaidi ya vifo 2400 kutokana na mashambulizi ndani ya Pakistan katika robo tatu za mwanzo wa mwaka huu pekee, idadi inayoweza kufanya mwaka 2025 kuwa miongoni mwa miaka yenye mauaji mengi zaidi nchini humo. Waziri Mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif amelaani mashambulizi hayo, akisema jeshi la nchi yake limejibu ipasavyo na kuharibu ngome kadhaa za maadui, huku waziri wa mambo ya ndani Mohsin Naqvi akiyaita mashambulizi hayo yasiyochochewa na kuongeza kuwa amekiuka sheria ya kimataifa kwa kulenga raia. Kwa upande wa Afghanistan, msemaji wa Wizara ya Ulinzi Ayatul Khozami amesema mashambulizi yao yalikuwa ni ya kulipiza kisasi na kwamba ikiwa Pakistan itavunja tena anga la Afghanistan itajibu kwa nguvu kubwa zaidi. Mataifa mbalimbali yamezitaka pande hizo mbili kuonyesha uvumilivu na kuepuka kuzidisha mapigano. Iran, Saudi Arabia na Katari zote zimetoa matamko zikihimiza mazungumzo ya kidiplomasia, Saudi Arabia ikisisitiza kuwa inasaidia juhudi zote za kikanda na kimataifa za kulinda amani na utulivu. India, ambayo kwa sasa inamkaribisha waziri wa mambo ya nje wa Taliban Amir Khan Muttaqi, haijatoa maoni rasmi, wachambuzi wakisema ziara hiyo nchini India huenda imechangia kuongeza wasiwasi kwa Pakistan, ambayo daima imekuwa na mtizamo wa tahadhari juu ya uhusiano wa India na serikali ya Taliban. Wachambuzi wanatabiri kuwa uwezekano wa vita vikubwa ni mdogo, kwani nchi zote mbili hazina nia kuzidisha hali hiyo. Asif Duran, aliyewahi kuwa balozi wa Pakistani nchini Afghanistan, alisema Afghanistan haina uwezo wa kijeshi wa kawaida unaolingana na Pakistan, hivyo ni vigumu kuona mapigano hayo yakigeuka kuwa vita kamili. Hata hivyo, wachambuzi wanasema tatizo la msingi linalosababisha mvutano huo ni uwepo wa wapiganaji wa TTP ndani ya Afghanistan. Mradi serikali ya Taliban itaendelea kukataa kwamba kundi hilo halipo ndani ya mipaka yake, uhusiano wa mataifa mawili utaendelea kuwa tete, alisema Duran. Kwa sasa hali imetulia kidogo, lakini sauti za risasi bado zinaripotiwa katika baadhi ya maeneo ya mpaka wa Kuram, huku hofu ikitanda kuwa mzozo huo unaweza kuwasha tena moto wa vita kali kati ya majirani hao wawili waliowahi kuwa washirika wa karibu.
Wimbi la matumaini limerejea kwa Palestina baada ya pande za Israeli na Hamas kutekeleza makubaliano kusitisha vita yaliyosubiriwa kwa muda mrefu baada ya miaka miwili ya vita vikali vilivyosababisha maelfu ya vifo na uharibifu mkubwa. Maelfu ya Palestina waliokuwa wakihamishwa kwa nguvu sasa wanarudi nyumbani, lakini wakikuta miji yao ikiwa ni magofu. Kutoka angani, jiji la Gaza linaonekana kama jangwa la mawe na vumbi, mamilioni ya tani za vifusi zikibebwa na mitambo mikubwa ya kuchimba, wakati watu waliopoteza makazi yao wakitembea kwa miguu kupita majengo yaliyosalia kuwa magofu. Rami Mohamed Al-Rafi, mkazi wa Deir el-Bala, alisema kwa huzuni, "Tulishindwa kuamini tulichokiona. Tumefurahi kurudi nyumbani, lakini tumejawa na uchungu. Kila kitu kimeteketea." Wengine wanasema wamekuta mabaki ya miili barabarani, wakihofia mabomu ambayo hajalipuka bado katika maeneo ya kaskazini mwa Gaza. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Palestina, hadi sasa zaidi ya watu 67,800 wameuawa, huku wengine 170,000 wakijeruhiwa tangu vita hivyo kuanza mwaka 2023. Kwa saa 24 pekee zilizopita, hospitali zimepokea miili 124, wengi wao wakiwa wamepatikana chini ya vifusi. Takwimu zinaonyesha ukubwa wa maafa ambapo takriban nyumba 300,000 zimeharibiwa. 38 hospitali na vituo kadhaa vya afya vimefungwa au kuangamizwa kabisa. Asilimia 96 kaya zikiwa zina maji safi na salama. Nusu milioni ya watoto wakikabiliwa na utapia mlo, na shule 670 na taasisi za elimu ya juu 165 zimebomolewa. Wakati huo huo, maandalizi yanaendelea kwa mkutano wa kilele kuhusu amani ya Gaza utakaofanyika mjini Sharm el-Sheikh nchini Misri, ambapo Rais Donald Trump anatarajiwa kuhudhuria. Waziri Mkuu wa Palestina Mahmoud Mustafa amekutana na mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa kwa mchakato wa amani Christopher Bigot kujadili ujenzi upya wa Gaza na kuunganisha taasisi za Palestina katika ukingo wa Magharibi na Gaza. Mustafa amesisitiza umuhimu wa shinikizo la kimataifa kwa Israel kuachilia fedha za Palestina zilizozuiwa na kusitisha mashambulizi katika ukingo wa Magharibi. EU kwa upande wake imeahidi kuendelea kusaidia juhudi za msaada na urejeshaji wa ujenzi mpya kwa Gaza. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo ametoa wito wa uamuzi na ujasiri katika kusonga mbele kuelekea amani ya haki huko Gaza. Makubaliano haya yameleta cheche ya matumaini katika ardhi takatifu, amesema, na kuongeza, na wahimiza wote waendelee kwa ujasiri katika njia ya amani ya kudumu inayoheshimu matarajio halali ya Waisraeli na Wapalestina. Waandishi na wakazi wanaripoti kuwa maisha yatachukua muda kurejea kawaida. Mwandishi wa habari Hussein Khasum akisema, "Nyumba yangu haina madirisha wala milango, hakuna chochote. Tutalazimika kuishi kati ya maisha na kifo kwa muda mrefu." Mashirika misaada yanasema zaidi ya tani milioni 3 za mahema zinahitajika kuwahifadhi watu 1.5 waliopoteza makazi. Wakati mabuldoza yakianza kusafisha vifusi, dunia inatazama kwa makini kama makubaliano haya mapya amani yataweza kudumu, na kama hatimaye Wapalestina wataanza safari ndefu ya kujenga upya Gaza iliyosalia kwa kivuli cha iliyokuwa hapo awali.